Hey yo, what up, what's up, it's your boy Dami. Hey. Back again with another banger. Yeah, today it's another day, it's another hour. Na mvua inanyesha kinyama, so I had to wear this thing right here. I got my friend right here, Faisali. Naomba jitambulishe mwenyewe. Kwa jina naitwa Wiziani kutoka mjini Temeke. That's why we keep this thing going. Anyway, you are back to the channel. Leo nafanya audio because this song is so lit. Yani so far ametoka kwa muda mfupi, lakini naiona itakuja kuwa ina hit kikubwa. Ni nyimbo ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa, ndio? Yeah. Ngoma inakwenda kwa jina gani? Inama. Inama, that's right. Soka Inama. Inama. BCB, keep it rocking kama kawaida yao. Yeah, we gotta keep this shit. Yes, man. So yeah, tunataka kufanyia audio and I got my song ready. Naomba muisikilize na sisi tukanasikiliza. So this is our reaction video on audio ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Ngoma inakwenda kwa jina la Inama. Tunaisubiria sana video yake. Au vipi ndio? Kama noma. Hivyo yani. So yeah. Limefanya Harmonize kumfukuzisha Mwarabu. This nigga. Sikia. This thing is rocking, bro. Sielewi, Kongo man. Fally Ipupa the legend right here. So yeah, as you see the video rocks. No, not the video, our video. You need audio. The video rocks so far. How we going on?
Kumagari ni nyama. Yani natia vibe saying I can't wait to the video. Tunasubiria sana my brother Diamond Platinums all the way from WCB together with my friend right here. Tunaweza kusema asante for your time. Muda mfupi uliotumia kutuangalia sisi. It means a lot, man. So thank you again. Don't forget to like, subscribe, share na drop your comments down below ukituambia how do you see the video. Na kingine usisahau kutupa rating hapa juu, sio ni hapa mwenyewe. Kuna info moja una click hapo unatupa how do you see the video and so far, unatupa percent, inaweza kambana nzuri, it's good na bad. So that's it, man. This is Damiris Theory all the way from that beat. Damiris Theory chaza vibaya wangu all the way from Temeke. Yeah, we gotta keep this going. Na tuendelee kwenye segment ya pili, ila kabla hapa tuende kwenye song rating. So yeah we back. So song rating ya leo tunaweza kusema kwamba let the number go. 5 4 3 2 1. So yeah, mshapata jibu ya song rating ya leo. Thank you for your time. Toka hapa tunaenda kwenye reaction video. Not action reaction video ya promo ya Diamond Platinumz na Fally Ipupa, wote wametoa video zao, lakini kama promo, sio official video. Diamond akidance na Moze Yobo, alafu Fally Ipupa akidance na madansa wake wengi kinyama yani, alafu ile ayapinda mgongo. Oh, sio poa. So yeah, number 2, don't forget kuangalia part 2 ya hapa chini. So ciao.